Niambia wewe ndio nani? Mimi ni scholastica. Mama ya Hadas Kanyola, mtoto aliyekufia shuleni hapa Kimathi, Bahati Nairobi, akiwa na umri wa miaka 12. Hapo kwa hiyo shule ya Kimathi alikuwa amesoma kwa muda wa miaka 9. Mpaka hapo alifarikia. Sisi tuliitiwa mtoto hapa Mary Immaculate, mtoto akiwa amekufa. Mimi ndiye nilitangulia kuenda hapo Mary Immaculate. Nikaenda na nikaangalia mtoto, nikapata ni ukweli mtoto hayuko. Lakini mimi kutoka hiyo wakati, tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka wa 2023, mimi sijawahi ona mtu atakaye simama hapa na mimi, either a board member of school, mwalimu, mtu yeyote alikuwa anahusikana na Kanyola akiwa shule. Mimi sijawahi ona mtu atakaye kuja hapa nielezee, mama Hadas, kulienda hivi mtoto wako, njia yake, kifo yake tuliipata hivi. Mimi sijawahi pata. Mimi ni kusikia nasikianga alianguka kwa swimming pool, alianguka kwa grao wakicheza mpira. Mimi hakuna mtu amewahi nielezea. Sijawahi ona, sijawahi ona either mtu yeyote ametoka kwa hiyo shule. Juu kama ni kwa postmortem zenye tumefanya, unaenda unapata kwa hizo postmortem zimefanywa ni biri, lakini kulingana na vile unazipata unapata hapana, hapa kuna kitu inaendelea. Nikiangalia kwa hiyo kitu kuanzia kuendelea, vile Kanyola alikufa tarehe 11, tarehe 12, baba yetu alitoka nyumbani akiwa na rafiki yake anaitwa Degwa. Walitoka na yeye huko nyumbani. Na wakakuja wakapelekwa kwa shule na baba ya mtoto. Sio walimu waliwaita. Sio budi ya shule iliwaita. Wao ndio walijipeleka wakitaka kujua ni nini ilifanyikia mtoto, ndio wachukue jukumu sasa ya mtoto aende afanyiwe postmortem. Na tuendelee sasa na mipango yetu ya mazishi. Kwa sasa hii unasikiaje? Unaona kuna chochote kishafanya cha kukuridhisha? Hakuna. Hakuna. Mimi na bakingi na maswali kwa roho yangu. Mtoto wangu alifanyika nini? Mtoto alitoka kwa nyumba akiwa mzima. Mtoto nilitayarisha vizuri. Mimi naonanga picha ya vile nilimtayarisha. Mi bado kwa roho yangu na bakingi na maswali. Na maisha yamekupelekaje tangu wakati huo? Sionangi raha ya kitu yeyote. Sionangi kitu mzuri. Isipokuwa ni Mungu tu amenipea, au watoto wamenipea. Nikiwaona namshukuru Mungu. Lakini nikikumbuka huyo mtoto wangu, first born wangu, sisikiangi raha. Na ni nini unatarajia ifanyike ile isije kafanyikia mzazi mwingine kama... Ningependa justice ya Kanyola. Kuna kitu inafichangwa na hiyo shule. Hiyo kitu inafichangwa. Ikuje kujulikana. Justice ya Kanyola ikuje kupatikana. Isikue ati ni yake peke yake. Hiyo justice ikue ni ya watoto wote. Mtoto akue akona freedom yake. Kuna mahali anaweza enda kugongwa na mwalimu aseme hapana. Juu akona justice yake, akona right yake. Wewe ukiwa mzazi uache kutiwa uoga sana na walimu. Ukue pia wewe uko na justice yako. Kupitia hii yenye walitendea Kanyola, ikue ni justice ya watoto itakuja kupatikana kupitia kwa justice ya Kanyola. Na kwa majina ulisema labda unaniambia unaitwa nani? Mimi naitwa Scholastica, mama ya Hadas Kanyola. Na hapa labda tuko mtaa gani? Hapa tuko Bahati PCA.
labda Bahati PCA ni Nakuru ama ni Bahati Nairobi? Hapa ni Bahati Nairobi, karibu na kanisa la PCA. Na labda kwa Wakenya wote wale labda hawajapata justice kama hii ya watoto waongeze ukawaambia nini ama wavumilie kivije? Kitu ya kwanza na kitu muhimu kuliko zote ni kuambia kuna Mungu anayesikia kilio chao. Kitu ya pili, ningependa hata wao wasikubali kunyamaza, wasifunge vinywa zao ati juu ametiwa uoga juu hawana nguvu. Hiyo mdomo yako, hiyo kuongea yako ndio nguvu yako. Ukaona mtu amebisha kwako mlango, anataka kujua unaendelea aje, fungua chenye kiko ndani ya roho yako, ongea. Unaweza ongea usaidike, unaweza ongea upatane na mtu anayeweza kukusaidia kusukuma hiyo maneno yako hapo mbele. Juu kwa nchi yetu, kwa kusema ukweli, kuna watu wa roho safi, kuna watu wako na utu, kuna watu tu Mungu ametumia wanaweza tu kakuelekesha hapo mbele na ndio upate haki yako. Na labda uko na picha ya mtoto, labda tunaweza tukaiona. Hapa niko na picha yake. Huyo ni yeye wakiwa na babake. Sorry.